mzinguaji, tunamchana baba mwenye nyumba, au sio? Hatuogopi, hatufanye nini. Kama unazingua baba mwenye nyumba, sisi tunakupiga za uso. Napokea simu kutoka mitaa yote, pigeni tuanze kuachana baba mwenye nyumba, au sio? Hatuogopi, hatumboi. Naona wana wapo vizuri online. Online alo. Hello? Napiga simu kutoka wapi? Baba mwenye nyumba. Mzee wangu sasa mzee wangu nipo kazini. Mimi sitakuyoko kazini wala yuko yako unakaa sadapi. Vyombo nini mzee, si tumeongea kabisa kodi yako mimi na kuletea hivi vitu nika kuongea tupo kazini tunadhalilishana. Kodi sitaki kuipokea. Mimi ninachotaka muache uje na pupo kwa sababu yako wote. Mzee wangu ngoja kwanza niongee na Tanzania mambo mengine tutakuja tuongea baadaye. Jamani, mzee, kwenye line hello, baba mwenye nyumba. Jamani wa Tanzania, mimi nawaambia baba mwenye nyumba ni watu ambao wanatupenda sana. Yani baba mwenye nyumba, hey. Basi tukutane kipindi kijacho.